Aya. Before then. Hi. Hello. Naomba tutulie kidogo. Naomba tutulie kidogo. Naomba tutulie kidogo. Tafadhali. Hello. Wewe. Kidogo. Please, tafadhali. Hello. Gavana kidogo. Before then, lazima kwanza tupeane zawadi. Umeharakisha sana. Tunataka huli wakati wa kupeana zawadi zetu. Sawa? Gavana. Na mwisho. Hello. Naomba tupigie kidogo. Naomba tafadhali tupigie kidogo. Nini kwenye kuna maji mingi. Wewe chef. Kidogo tu kwanza tumalizane na hii story eh. Hey, kidogo tu, in the meantime, kidogo. Tumesema tutulie. Wewe. Madam Jennifer na timu yake. Kwa heshima wakaribia hapa mbele. Madam Jennifer, tafadhali before anything else. Naomba kwa heshima tu. Madam Jennifer. Madam Jennifer, thank you. I want you and your team here. We want to give you our present. Zenye tumepewa na watu kutoka kule Burundi town. Marafiki zetu wote tumewalituma na zawadi. Kuna wenye wangeweza kufika. Please. Wale wamesimama, kaza kumbarikia tafadhali. Hivi sasa nyingine tofauti. Asante wapatie. Hapana. Hiyo tumesema kwamba isimame.